Feri ragiria koto nyaitura Umahe ohoro wa kumiria maithori
na nigetha muthamaki mwega ona ihinda ria kinya ria kumagara tugithie ngathi tukundu gutiganite ukoro ya mwana ithwe no turithie na ria turirikiriria wira wa muthenya wo muthi ngai ni turiga tithero kuna ri umakiambiria gito gitagati gwata kirikiro thiini wake Jesu Kristo twani gitwacokia ngatho amen naitaji mbere nyakio John Muthanje na James Gatho au watatu wengi Kumona ugo shiro gushokerera,
nyandungata sya kuseri magara utaburu ketie moko iburu nyao kumona ugo siro kushokera kumona ugo siro kushokera indiri nyandungata sya kuseri magara utaburu ketie moko iburu nyao kumona ugo siro kushokera Dani namake muraga, mudenya wetatu ni wamuyo kilie, akiumakuli akuno onjani mwide. Kumona ugo silo uso kerela, kumona ugo silo uso kerela, nidele tukata sa uso imalaga. Oh,
Fanya kasi fanya,
kazi ya Bwana. Sema ni siku njema, Bwana ameifanya, nitafurahi
Agogo kwa na artist, oke ha hadi. Noke na reporo wake. Koge koro kwenda mugeni umete kunena na kwenda kuhana na bila bisheka kama ya tuwa bila idie. Chance ino neja gana ake. Chance ino neja gana idwe. Chance ino neja gana ordo shio. Gana tuwi patari na mtuka terito ono wale tuwela masho mago ya togo dina ambaya toge kaka. Kuri umwe utwedaga Yesu bicho ubwo nobwo tumwitaga Yesu bicho tuti ukweda modo ona tugigia Jesu nowe mwedi ado Jesu witu Weni ukweda komo menya Jesu witu Uge mweta niego koiwa Jesu witu Liwe hakuwe nae Ake date momenyane Na mutume dogo nake Jesu witu Lewe ya wedaga Jesu witu Weno daga koigwera Jesu witu Aga kuhe inya wake Oho tego dingata keni Woka batago ake Jesu witu mwatani agoso satan ndakenaga ruga yaraga thiririo ke undai na nike bugo kya muisho ke romane ri ne kya hido ne beno ne mo te thaini hari tore Jesu ni ni urane gratis sore ah thank you muno tata ni undu wa wi pro wa kruega ona shugo cia ku jega cia kumiriria family ino yanyu ah ni wega immediate family ara mwena kuria mweno ria murorio to please mwitekira guka na haha Todo hena hado hanyu hago ikara. Idhiei hara mweno ore nywe. Idhiei mweno ore tu please. Haha neha immediate family. Adwa immediate family ya mwena ku. Nemure ya tuwa mweno oyu. Mweke mo ikare haha. Todo space ya nywe hana tiji oru. Na nemure na otopura ikana kuhudhuza. Na opisa MF. Alabata inawe ya na kuka mo ya mtuga teli okete mweke haha. Na ke artist yule auge korwa rekuwa mundu wina wiro ke wake ni wega oke haha Mona, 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 mona
Good night.
mwathani amurathime YouTube data je nikenuthia mudu age ni subscribe ra ngai no amurathime Tukiheagwo programs to tutiraria ni undu wa gutharamatha mwathani theini waritwa itheru ria Jesu Kristo ni twagutia muno kigongona kia matuini ni thengio ni tondu wa kigongona giki wara muthenya wa umuthi ni tondu wa kumagaria umwe witu ututigete ni tukwenda gugutia na kunenehia ritwa riaku ni tondu ni rinene na ni ritheru Tukwada kwa mura haha mwathani turugamite tuhatwe hatheru ngai tukiruta igongona riria tukuruta mwathani presence yaku ikorwo hamwe na ithui theini waritwa ria Jesu Kristo maria megwikika theini wa gikaro giki mwathani mekike ni undu ogoci waritwa riaku theini waritwa itheru ria Jesu Kristo twahoya na ningi twetikia amen Netuko higura programs ishito tuine rweboro ihau theno ti yakwa ni tondu ni kwihitukira turehitukira theno ti yakwa ni kwihitukira ikeno shako shoma igoro swagari koya sana soinge tanyere iratene Thank you.
Ni mwathani waheanire picha Kinyanjui wa Njari na ni mwathani wa Cokera. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrongathwo. Ũkenarĩ, nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makanirwo kĩeha. Ikarai thĩ, coke kũhoya. Reke tũhoe. Wekei ũirwo nĩ wega wothe. Wai watumire Mwarugo Jesu Kristo, mwahonokia witũ, oke atũhotheri waku ona mwĩrĩ ũtagathira. Nĩtũkũgatha na twagũkumia rĩu twĩhaha mbere yaku. Nĩtũkũririkana ũrĩa Jesu Kristo ahotire hinya wothe wa gĩkuũ. Na thĩinĩ wa kũriũka gwake akĩhingũrĩra andũ othe etĩkia njĩra gũtoonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ningĩ rĩu tũgomanĩte haha nĩtwakwĩnyiheria. Na twakũhoya na ngoro tũbataire mũno atĩ ũtwarĩrie ithuothe. Ona ũtũkirĩrĩrie rĩngĩ, ona ũtũririkanie rĩngĩ ũhoro wa ciana ciaku cia ũtugi. Nĩkĩ Ngai witũ ũtũhe ũkirĩrĩria, ũhoreri, ona kĩĩrĩgĩrĩro iria twĩrĩirwo ibuku-inĩ rĩaku itheru na ũtũteithie gũtũũra nacio mahinda mothe. Nĩkĩo mwathani mũheani wa muoyo, tũnyitane guoko gwaku kwa wendo. Gũtikahotwo nĩ nduma kana kĩeha, ona kana gũthoneka kwa ngoro mwathani. Nĩkĩ ũtũtongorie na ũtheri na thayũ waku, nginya ũgatuĩka tũkinye ũhurũko-inĩ waku twarĩkia wĩra witũ. Ningĩ tũkorwo tũire hamwe na mũrĩithi ũrĩa mũnene na mwega Jesu Kristo mũhonokia witũ. Na tũhoya ũguo thĩinĩ Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Tũgũkira ũguo tũigue tũgĩthoma ciugo cia ũriũkio iria itũmagĩrĩria ũhoro wa gũkua. Na rĩu ningĩ ũhoro ũkoniĩ kũriũka. Ti itherũ Kristo nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuũ agĩtuĩka mũtũrio wa mbere wa arĩa makomete. Amũkuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuũ, o ũguo naguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa arĩa andũ arĩa athii akuũ gũke onakuo. Nĩ gũkorwo ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu, no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. Ariũ ithe witũ, ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ, atĩ nyama na thakame itingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai, kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaya ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ, atĩ tũtigakoma ithuothe, no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhana, o kahinda kanini, ta karĩa ritho rĩbucagia. Na nĩ rĩrĩa karumbeta ka hingo ya kũrigĩrĩria gakagamba, nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba, na andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ agũcoka kũbutha. Na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhoro ũgakinya ũrĩa wandĩkĩtwo ũũ, gĩkuũ nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio gĩgagĩtorio biũ. We gĩkuũ rĩ, gũtorania gwaku gũkĩrĩ ha? Ĩwe gĩkuũ rĩ, rũbora rwaku naruo rũkĩrĩ ha? Rũbora rwa gĩkuũ nĩruo wĩhia, naguo hinya wa wĩhia umanaga na watho. No rĩrĩ, Ngai araũgathwo arĩwe ũtũmaga tũtoranie na ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Hakĩrĩ ũguo, ariũ a baba arĩa nyenda mũno rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũgĩthengeka, na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa mwathani na mũgakirĩrĩria, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩũrutaga mũnyitaine na mwathani. We ũrĩa ũrĩ Ngai na ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo araũgathwo. Owe ithe witũ mwenetha, na Ngai mwene ũhoro wothe wa kũmanĩrĩria. We ũtũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe, nĩgetha ithuĩ tũhotage kũmĩrĩria andũ arĩa angĩ makoragwo mena thĩna ona ũrĩkũ. Nĩ ũndũ wa kũmĩrĩrio kũu ithuĩ ene tũmagĩrĩrio nakuo nĩ Ngai. Amen. Etwo chairman, no ithenya rĩu nĩ kũrũgamĩrĩra ũcio ũratongoria nĩwe chairperson wa kanitha wa SGM. Na ngwĩka ũguo on behalf yake na mũtungatĩri wa parish ya Kahuho na atongoria othe. We have our elders here with us. Inyuothe nĩ twamwamũkĩra
Tule na ageni kuma mienena yumagaro hugo. Netule na tugatili moimete meena na meena. Na wakinya hede ya kumamenya, netu kumamenya. Ona ado age, amithebe age. Netura amenya kule ado malipresented wagi karogeki. Ona okalibuni sana. Na moigue, moihale hagire ile. Nitodo liutuwe kanitha ine wa SGM, Solomon Githeji Memorial Church. Na muigwe ni mokali bisituo, nagite okine na muno, tukiruta igogo na lea brother witu, na newe Kinyanjui Njari. Na nidrona na haadhuda, hadu adhia guo, ni odo wafata wa mwiri, guo guo githiruru kana hau, ni okuwa na hadu kike taithia, na okigea na fatoge, dhulia yorona mena magoti taliri dena leo, na oma kutaithia piu, Noteithike. Gai ya muradhime na mwekewega. Tukithie na bere. God bless you. Na ambaye atakae ongea. Tunaomba tu ufupishe. Kwa sababu tungependa. Hata sisi tunaona vile bingu. Inavyo sema. Na tungependa yote atendeke. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ningeomba Nakam Holdings. Wako wapi? Marumerero ni Mairo Inya Welfare. Kuna PCA Juja Parish. Wajitayarishe na tutaenda na hiyo orodha. Naomba Nakam Holdings wakimbie. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Naona kama hawako. Oh, mmeketi tu na mmeketi hapa karibu. Karibu ni muimbie Mungu wenu. Tigaware mwana wako kedoerera loshangoro yakwa nechingia hotire tigawa Yo, gloria, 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 glo
mairo inya welfare meko tumete oga ya constituency na tokete komereria omwe wito ale wenwe madam Virginia tokaka kuheana pole shito nigokorwo mzee hedrale ine na out of hospital ne turathia na toine tufupishe please. Maweka makuegai, ne magega ya mono, jera shaku shaotiku, nawe oke moike. Mujikawo magegaia, nadone hagio nake, gerireria gogoto. Barikiwe comrades investment kere kere rogya kwa keneme yatuka tora duka tagera ege agoka torai kororero ere ate swadi le botote kera kororero ne kare onaka Shikaro ni, ni lororero, ne kwa na na,
Bana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kayito anyogoshi. Tumite City House, tukite kuhela biladise tukwe moja wenzetu. Kwa tike tu nipapa wao. Tuko na kupresenti riporu mwetu, animoe, ayituku wa support, animoku la limomu no. Chakutumaini sina, ila damu ya Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Mabira makwa goko de madira,
twin eyaraika koriaka ikara itare nake mako komage kai butwin eyaraika ega tagate karia ega mono komage kai butwin eyaraika no gahuruka nyumego kode Idiria kato nyamosye waikoro Noka huroka, huroka, huroka Umagye kai poto nye ya raika Kougo tari wairu naro mena Umagye kai poto nye ya raika Jikage aulia wega walia peru Kumagye kai potoi ne araika Kainana jige nye bodha kataki Kumagye kai potoi ne araika Noga huroka nyume gokothe Hederia kato nyamosye waikoro Noga huroka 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 Kumagye kai potoi ne araika Kasa jamuka naria othe mareko Kumagye kai potoi ne araika Noto gwete kia guko ne kumenya Kumagye kai potoi ne araika Odhyo kwa odhyo tona nena kai Kumagye kai potoi ne araika Noga huruka nyume gokothe Hideria kato nyamosye waikoro Noga huruka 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 Kumagye kai potoi ne araika Aodo makwa mothe dima tige Kumagye kai potoi ne araika Todo wedo wa modi hotai goro Kumagye kai potoi ne araika Dokire itare na gaino kaitare Kumagye kai potoi ne araika Noga huruka nyume gokothe Hidaria kata nyamosye waikoro Noka huroka, huroka, huroka Kumagye kai potoi ne araika Nidago daitha gayo kajetako Kumagye kai potoi ne araika Nitodo weka wakwa timo ikano Kumagye kai potoi ne araika Mahoya maya dasya kwike toma Kumagye kai potoi ne araika Noga huroka nyume gokothe Hideria kato nyamosye waikoro Noka huroka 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 Kumagye kai potoi ne araika Noka huroka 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 Kumagye kai potoi ne araika Nema daokira itare na gaino kaitare Hena wega karana 87 meko 87 makirekia church choir ya PCA SGM church makoro makihariria tekuele mudara kwa kwa umeduba maniko na moyo negotoria nejoe negotoria Oh,
Amen. Ito tikwenyi taro de arei davito. To tikwenyi taro de arei davito. Uwa koma tibo di azira kwena keregere roga yameni. Amen. Una tole ukire. Eke kwere u. Nige da winu kie geike. Ruti kire la wito. Hallelujah. Luku tumete. Haya. Tuwe bori mchika mito ina na kwa ya kai. Hallelujah. Kwa tiranka ini kwa na naihi. Mame shite kia na tenderia. Leto area kwa jitago jao gabatithio Francis jao wa William Njoroge na nyenda teje srodo akuhonokia ndio buthuri ogwa hana na ndio wosaginya giomuthe buthuri owe hadra marwanyoro wake ana otukane ngoku yadi kwa kuongerera turago magana ke PCSGM atona koro obishimwe nake de chairman
na kefai siaman. Tobi na bere. Rugano rwa Peter Kinyanjui Njari na leto arege de Karori. Gushiaro na onyinyu wake. Mutiga ile Peter Kinyanjui Njari asia rwa kore boheri wa mugwanja mwaka wa 1945 itola ile ya mukawa ka huo Kiabu County ale mwana wa mbere wa tiga ile Njari Kinyanjui hana wa boy na maashi rande irona mutiga ile waji kwa mwagi wa ile modogo mutiga ile njoro gagishia we haki jogona wa gui joni na jeri muhaji kidomo mutiga ile ni abrile kidomo ya ke skulu ine wa shura mwaka wa grima magana kenda ma 25 na ida to na geka kigaradio ya common entrance na gishoka gidhi shukuru wa kajeru kule arekeirie kanitha mutiga ile Kinyanjui ndiyadhi ile kirathi kia wapatithio kanitha ine wa PCEA kahuho na kebatithio mwaka ine wa ngirima magana kenda mamu na mkwetano na nyanya lirafrad kiongo kanitha ine wa rogeri ane asho kide agithuruo jamba ine ya arome kule mweri au mwere wega kule mweri kumeida toa mkwaja mwaka wa ngirigire na idato noti ugu hadiketo mwaka wa ngirigire na idato ni kwa ingiria jama na ni akoreto FIS chairman wapi SMF ka huo SGM church alale murumiriri wa kanitha wa PCA SGM church ka huo ginya kuhuruka kwake kurua mutika ile ni aluhile wata mutuko wa uwe kuyo mwaka ilo shu wa gilie mwamangana kenda mwabu na ngotera tunaigire na liikaritago ngwashe mwevai kuhikania mutika ile pita andemena liena mwendoa wake mire nyakeo makihikania na mutuko wa uwe kuyo mwaka ilo wa gilie mwamangana kenda mwabu na ngotera tunaigiratu tuudha oshio ni marathi meiro hiki wao mwaka ino wa girema magana kena mamu nongo tera tunainyanya kanitha ino wa PCEA SGM ni marathi meiro ni marathi meiro na siyana na nisio Julius Njari wabu ijoroge muendone ile dongo jini ya Kinyanjui muendone ile joroge wajiko wa wero gathoni mainge na wairimo jao alare guka wa mire nyake omwaruru Faith Mukami Poret nyake omjare Kevin Wamae Jikwat Brigitte yes Mudoni State House Girls School Frank Kinyanjui Estate Boy Center Edwin Kinyanjui kura wa Oak Tree Academy Finn Mainge Wahu Jaho ni aletetu wa babari ya keri le keri maruru Adrio maruru Chiloge Marulu, Hana Wamboi, na Vivian Mombi. Mutorula wake. Tika hile alare mwono mkeni, na mwendi ado ao, na mwingi wa mwoloni. Alare utakawe na waitura hile, alita mudhuri wanyo bakumi. Doari. Mutika hile pita Kinyanjui, ni ambri hile kutenyo ni mwere, waline wano feba, mwakosho wangri gira minongoena higiri. Ni akoreto ya kirigituo, madhibitare mwanya, na PCA Dhokoto Hospital, German Medical Center, Nazareth Hospital, na Kahuho Dispensary. Na kule mweli kumleila ratori, Juni, mwakoye wa 23, ni ehe ilone doari, na kegudhokio Nazareth, kule ala hurokile, kule mudha nyawamu, limirongo enemwe, Juni, da igire, na nudhu, siyao tuko. Na rauro kirena okuru wa miaka miromo mgoja na enana. Ani hati kamutu mia wake, siyana siyake, tososo, ona tosokoro. Tukithi ya 2 Timothy 4:7, hakuwa igate rene. Miene edo ete mbala ele ajega, hinyale ya kwa, nileki nyeti ya mudhia, ona nidole etie, kuwete kio wakwa. Amen.
Kenya Agricultural Research Institute Mugwa Station. Ni arutire wira nginya akiritaya mwaka ina wa ngirigirire ile yabiririe kurima na kurithia nginya kuhuruka wake. Nimesema sore kwa hiyo nimepita. Asante sana. Itikirai kwa mweke huyu niguo mushokie madharaita. Chairman. Mutogoretio ni patron wanyu. Patron. Eto ria kwa jeta go James Nganga wa Gacero. Kristo ni mwathani. Thiini wa muturire wakwa na ndienda gukoma tribute. I mean the family near here maybe. Family magiukaga ndienda gukoma tribute ya PCMF director kuma uria head office ya PCA na kumithoma na githungu uria yandikitwo to the family of the late Peter Kinyanjui Njari. We in the PCMF office have learned with grief the death of Peter Kinyanjui Njari. The late Peter Kinyanjui Njari was an active member of PCMF of PCEA SGM Kahuho Church, Kahuho Parish, Gesture Presbytery. We hereby send our heartfelt condolences and our prayers are with you during this time of grief. The Lord calls us to be in fellowship with Him, that's salvation, service, that's work, and finally calls us to His internal home, that's rest, awaiting the call to account, which is judgment. So, my dear brothers and sisters, be strong and immovable, working enthusiastically for the Lord, for you know your labor in Lord is never in vain. That is in 1 Corinthians 15:58. May the Lord keep your hearts and minds in perfect peace. Yours in Christ's service, Reverend Henry Gacero Kaira, the PCMF director. Nengo nengera family tribute, you know. Thank you. God bless you. Negwada kunegera na madhaga madharaita. Ne idwe jama yarume Kahuho Parish. Negwada kunegera na madharaita maya mamutigire Peter Kinyanjui Njari uria urari duketa nomu thini wa gwatanero ya PCMA SGM Kahuho Church. Kahuho Parish, Gesha Presbytery, Gukuhoya, unegere family yake, madharaita maya, neguo maigo mushio wake, matuike kilidikania kia weruteli munene, wadugata ya gai, adineha Reverend Henry Gacero Kaira, PCM Director. Nami kama mchungaji wa parokia hii yetu ya Kahuho, nimepokea vyombo hivi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka sasa nipeane familia vyombo hivi watu waviweke vizuri apita Kinyanjui Njari ili muweke vizuri kwa sababu amekuwa katika kikundi hiki na viongozi wametupea sasa nanyi muweke mahali mtaweka vizuri kwa kukumbuka ya kwamba mzee alikuwa katika chama hii. Mwangalie pale mamu. Asante. Mweke usalama, mweke vizuri na vitatumika. Haya, panga hapa laini. Tuipe sasa. Ya tu bona, ne goruta, vera ne goruta.
Ona de tonde de tikaga, ona de tonde de
igai ria kwa liho. Thank you. Kufanya namna hii. Namna hiyo. Kufanya hivi. Hivi. Akini. Ita. Ita itika. Akini. Ita. Ita itika. Akini. Nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Mudigari rere yakua nikugiaga na kurathukirio mishinga na riu mudigari uyu ni mishinga ekurathukagirio aya we hariri tugoce mwathani ngai ni wendo tari ate ane ni wendo tari ate a Oh,
Ngai witu akurathime, Ngai witu aturathime ithuothe. Tungiaga gwika uguo. Kuri andu tungiahitiria ni nguoya mweke uyu. Njurie mutungatiri witu atunyitire kwina ndungata cia Ngai iri guku. Atunyitire ugeni. Karibu mchungaji. Kwanza kama mchungaji wa parokia hii nataka nitoe rambirambi zangu ya kwamba ndugu yetu ameondoka katika ulimwengu huu wana Kinyanjui. Na tumekuwa naye sana akiwa mgonjwa, nimemtembelea kwake nyumbani. Nikaona naye anajua kule nimesaliwa kule Kisii, ni kama ametembea na alikuwa ametembea sana. Nikaona ni mzee anaongea vizuri na watu na anajua mambo mengi ya inchi yake. Na nikashukuru sana ya kwamba kiwa ameondoka vile Bwana amepanga peke yake, ni Mungu tu anapanga. Nataka kusema kwa familia, tumekuwa na hao wiki hii yote. Tuseme ya kwamba mtavumilia tu, Musasi ameondoka. Tunajua Musasi anapoondoka katika mwichi kuna mambo mengi, anatusaidia mkuu wa baba. Lakini nataka mufarijike mioyoni. Na hata kanisa letu la SDM mahali ambapo alikuwa anasoma, na kule katika parokia yetu nzima tunasema ya kwamba tuwe pamoja, vile nimeona tuko wengi. Na tuseme ya kwamba mufarijike katika mioyoni, na sisi sote tufarijike kama kanisa, kwa sababu Musasi huyu wetu ameondoka wakati wake. Na tuwajua kwamba mbeleni tutaonana tena. Nafikiri kuna wazee wa kanisa tuko pamoja na hao hapa, tena wa kwetu kwanza. Wazee wa kanisa letu ambao wametoka sehemu mbalimbali wako hapa, nataka kuwazimu simame niwaambie vile mtafanya. Wazee wa kanisa letu mahali popote wametoka, wazee morogame. Wazee wetu mahali popote muko, morogame. Nafikiri mutafanya mkono hivi, nafikiri mufanya hivi. Asanti, tutapata nafasi ya kuwapea nafasi ya kusema. Na wazee wetu wa kanisa parokia yetu muko pamoja nasi leo, nafikiri kusimame wazee wote sasa wetu wa parokia yetu. Oh, it's a good number, naona watu wako wengi. Na mutafanya nanyi mkono hivi. Asanti, na mukae sasa. Nafikiri kuna wachungaji ambao tunafanya kazi pamoja na hao, makasisi tuko nao hapa, nione namba vile walivyo. Ndio niseme vile tutafanya kwa sababu ya masaa tulio nayo. Makasisi tunafanya kazi, mtaweza kusimama mahali popote muko. Makasisi wetu mahali popote wako, wako wapi? Kumbe tuko wengi. Okay, nafikiri mtaweza kuwapea tu mtoe ya condolences kidogo watu muche hapa mbele. Muche hapa mbele nyinyi nyote. Bwana muche hapa mbele ni vizuri. Hallelujah. Acha niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na muamini alikufa na kamwaga damu yake na akazikwa, na sasa amefufuka, ako katika right hand of God. Amen. So this morning I want to encourage you that there is life after death. Bwana asifiwe sana. There is a God who died and he was buried and he rose again. There is hope after death. Amen. Kwa hivyo mjuane na Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Give your life to Jesus Christ. Amen. Huyu rafiki ya alikuwa rafiki yangu. Alikuwa ananitembelea nyumbani. Na he's a good man. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata wewe, create a good relationship with the people. Leave a good legacy. Kwa hivyo hata ungekuja nini au nini, sikekataa kuja. Kwa sababu, when he was alive, he used to visit me as he was passing the road. Ananiuliza, pastor huko, si ni rafiki mzuri? Apia rafiki yako, huwa unatembelea wale wengine. Amen. So Lord bless you. Have that legacy in Jesus' name. Amen. Lord bless you. Kili mutaja tina na kusema mamba kuzawa makasisi masawa ya muda. Bwana asifiwe. Ndege iwonito ndo wa mwadhani. Ni jatago Pastor Chris. Huitaja itura riri ture ya kahuho. Na hau hakuhi na kwa muti gaide. Na jes huitaja de mohonoku. Na nidemwe de tethine wa mwadhani. Kaya mura avime.
Mwathani roheo goshi. Bwana asifiwe. Kitu gidanie kidishi wedu wa Mwathani. Thank you. Jitago mutugatiri mwaura, Francis. Tugataka na kanda wa CCI. Nyumete kudugu itago wa Muranga. Itumigia kwa kia guka. Dini ni waigogo na liri. Jukite ni todo wa murata wa kwa murata witu. Itago wa Virginia. Leu niwe utuikite maguru makwa guka kinya guku. Todo ni tuwede ine na wedo wa Mwathani. Mwathani ya roho yogoshi. Deho ya tu daika, seke di kini, nini tu, weta kauduka nini. Kiko kia gai kiuga ga, Daudi ya kiuga. Nikuli na ajira, igera guo, ni aduode ya gukudi, ili ya tasoka guo. Muhide witu, ni agerete jireyo, wana hividi wode, notuligera kashira kau. Mwathani ya roge tuta idia. Daudi ya kira muli ya Suleiman, netodo ni gudie, na ni gugutiga. We menyagirira kia Jehovah, kirira kia Jehovah, ono menyagirire Mwathani make. Mwathani aroge tuteithia. Ngai aturathime. Amen. Mwathani agocho. Amen. Nitore kwa ni Pastor Peter Ngure, njagia na kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya, wana wa Kinyogori kuri Arimuru. Na makiria uone yetete Yesu ta Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Na jokete madikoma niudu tukorago na sister ya motiga ire na weta wanyina wa abui adhoma kanitha gospel kumwana wa Kinyogori anu watumite tugeuke tukiumagarie brother yake na nige kiuga mwekire hinya mwekire ore yaku hanete todo uguo niguo dore watuteithagi ya gudhi enabere na mweko uguo gaine yaku muhe hinya wa gudhi enabere na kuhotana dino wa muturire tondu ino niyo njira itu igiothe Ngai amurathime. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena enda soba. Enda soba oleng. Kwa majina yangu ni Pastor Michael kutoka sehemu ya Narok huko. Nafanya na kanisa la Landmark Baptist Church. Na huyu miango yangu, nimekuja kumusindikisha. Ile jambo ningependa kuambia, neno la Mungu linasema ya kwamba, heri wafu, wafao, wakiwa katika Bwana. Wapate kupumzika, baada ya taabu mingi. Kwa hivyo ningependa tu kuambia, tumtafute Yesu. Ili wakati wa, ikifika wakati kama huu, tuweze kupumzika. Na Bwana awabariki. Haleluya. Mimi mchungaji ningekuomba tafadhali naona tu kuko watu wengi na mkulino mmoja. Ningeomba mkulino wapatiwe nafasi kidogo. Awakilishe wale wengine hawakuweza kufika. Asante mchungaji nimefurahi. Majina yangu ni Aki Bishop Elijah Wamburi. Na mimi na hudumu na kanisa inaitwa Israel Assemblies of God. Na nimetoka upande wa Laikipia. Nilitoka huko mwendo wa saa 7 usiku. Na nilijua haya maneno mwendo wa Senashara jana. Virginia tulijuana na yeye wakati mmoja alikuwa amekuja kutembelea mshirika wangu kanisani huko Ruai. Na kutoka siku hiyo tumeendelea na yeye sana na maombi nikiombea mzee ambaye sikuwa kwa ninamjua. Nilikuwa tu akanieleza baba amekuwa mgonjwa. Na mwendo wa saa 8 mimi huamka na huamsha washirika ambao tunaomba na wao. Na hata yeye nikamweka kati ya wale ambao tulikuwa tukiomba na wao. Na tukaendelea mpaka jana nikashindwa hatujaomba na yeye na sijui hali ya mzee yako namna gani. Wakati nilimuuliza mzee yako namna gani, aliniuliza sijui nitasema nini. Ndiye guga atia. Ndiambra uo ule uwe. Baba ndiara hondile fiyo. Basi nikamwambia nimemcha pumzisha. Kaniambia pana ni kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Basi nikaamua huyu nilikuwa nikiombea na sijamuona, ni vizuri nije nimuone. Nikifika biguni nitaangalia ile sura nione kama ni ile nilikuwa nikiombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu sisi wa Israeli, kifo ya mtu kama huyu ambaye alikuwa ni mcha Mungu hatushukuagi kama ni kitu ya husuni hata kidogo. Tunaonaga ni harusi. Na wakati kuna harusi kwenu, sijui kana mnakaaga mkuwa na uoga ama na mwikaraga na kia. Nikuenda kuhoya tu. Vijini ya nadu wa shiao Kinyanjui Njari noka kumutiga na kia. Deeda mutibu murugamite sheni na mwena hina wa Mwathani. Tuine rwimbo mroro mwaruga atiriri. Kai Jesu ni mwega atwendete ou. Nikio ndahoya rutha. Tuine rwimbo ruri muigwe Jesu na ari akure medugu muno. Jesu ni mwega atwendete ou. Yo ifigai ikoru adio kabuku. Ya de si yo ya na mia de ni yo akura mo to tu ani na ane da la ku wa re wa me ya o ya de ni na na ko yo ya ka ga ke te ku. Kitabu Nelson kata iruanga nga na jukite ni todo Virginia ni mwanatari itumono makedia kutukira kabuni haheretuo na Cam Holdings haigia unia nataa kwa onao na nitukita ni kata kumerilia Amerino nilu wakuhuruka kwa papa witu Mr. Kinyanjui Mwathani wamwoyo tumelidu wote na mwono makedia family na tulikani ati jira noo iliku jira noo ino mahida maito maretu kumuro wali watu gato kulikana gate kukuru tuthiaga na horoshi otoke wako tumelelia ona idwe tukimanya gati kashira noo gaka toto toke te Mwathani Mwathani atura atime na tumelelia na tukewega asantini sana wana chifo rafiki kucha because the church and the state are inseparable. Tunafanya kazi pamoja. Tukitaka kuwaona, tunawaona, wakituona, watatuona, tunaendelea sote tukiwa kitu moja. Wana chiko, sema vile unataka kusema kidogo, tuambie kama tuko vizuri hapa. Hamari tuwa jita kwa Mr. John Kiangonyo Kariuki, na niniye chief wa Muguga, na onako rode mukunyi tuwa ogeni. Nidamu nyito ogeni orige. Na muigwe mwe musie, ona kwena kieha, tugatu weo menelie. Kane atea? Leu, negwe ya kamweke raka, nyabe woku hemono, mudhulio kwa mete haa, tuleta naga mojari. Mudhuli murata wakwa, na ne muigwile roka naruge dhomo, me mutigwile alari mutongoria, eka nidhaine, newe la wadhirika, Nego iwe tetangule mwonego uka.
tondu aikari itura riri ni moyo ni tukoretwa na wira muingi wa thirikari na no njurie tuguo kuhi muno atongoria aria meguku a kani wa kahuo kani wa muguga wa nyumba kumi kana community policy barugame na iguru nigetha muone itura rina rugamiriri hau uri urugame eide yadu acio nio na angi matari kuo nio turutaga wira nao no yurikitie kuhuruka uguo ngioya kahinda karia gakuhi muno niye ni kurehera birabi ciakwa family yakwa na aikari othe o hamwe na arata birabi ciakwa ciake hakiria kimbere yitu tondu kiratu iguagwo ni uria wikite atia ugikirite ti uhuthu muno thakame igitigana uma he nyina bitu ni ndirona hari ikarite ciana cia ithe wa Njari aria mamukuhiririe muno ona ta itura uguo hakwa njuge ni tuorirwo ni muthuri mwega mugi ndire ndamutuma handu cira ithuwe wira bitu ni wa macira riria gwathuka na mwena wa security kuona ni twaikara ki wega ithe mutirona gwe kundu gutaraikarika guku ndigwe ciria ni tugikinyite hau na kou gukinyite o andu na region yao mamenye kiria kirameka atia kiramaria tondu kiria kirakuria kinguini ki siaku noka ndiramuboa riu ni wega ukamenya hari uri haho riu thaici no uri inuka ha na ukire niki na niki wina kio kia goro muhuko ka wina mbia kana ni uthire fengi ni aigana mamenyire wathie fengi uguo mundu ni akwenda kwifa security ndirambia tondu ukororwo ni thirikari we ni wi okwamba guceka haria na uria mwina ki uguo gikuyu gitu ndire mukuru muno no ndibira wa muingi rekei twendane twike atia twendane nilikuwa nime warifu ya kwamba kuna daktari ambaye alikuwa ni alikuwa natibu our dad. Sijui uko wapi? Jina mimi naitwa Dr. Mondi Odhiambo kutoka Nazareth Hospital. Niko hapa kuomboleza rafiki yangu Peter Kinyanjui Njari na familia ya Peter Kinyanjui Njari kwa niaba ya Nazareth Hospital. Nasema machache kuhusu mtu niliyejua kwa hiyo muda nimekuwa naye kwa muda tumefuatana na familia naye. Sasa ile naweza sema kuwa Kinyanjui alikuja kwetu hapo mnamo November last year. Ni mzee nilijua ile wakati tuliitwa tumuone. Alikuwa mgonjwa na vinya tuliitwa tukaenda tukamuona. Tukamwambia mzee ishido uko nayo. Shida inahitaji uende surgery. Na ile inaitwa emergency surgery. Mzee anasema hapana mimi niende kama aje. Sasa ikabidi tutafute familia tuambie buku jeni tujadiliane tuweze kuambia mzee aweze kwenda surgery kwa ajili hiyo ilikuwa bit of emergency na kufuatilia na kuja kuambiwa mzee ajai kuwa mgonjwa akiwa uzeeni hata kwenda hospitali kwa maana sasa ilikuwa ngumu kwake kukubali kwa hii shida ni ile kitu napelekwa surgery na kwa ilibidi sisi pamoja na familia kumconvince aweze kukubali ndio apelekwe. Sasa jani yetu na mzee ilianza hapo mnamo mwezi 11 tukaenda surgery, it was a very successful surgery, tukapambana na mzee. Then after that he had some very complications. Ikaibidi aletwe hospitali hapo Nazareth. Kalazwe atibiwe. Alipolazwa akatibiwa I think around twice kalazwe hospitali. Na ile naweza sema ni kuwa mzee alikuwa anatumaini sana hapo wakati alilazwa kila wakati alikuja hospitali akilazwa alikuwa anatumaini sana kwa madaktari na alikuwa anajipigania yeye mwenyewe na ile ilikuwa vinyogonjo wake ilikuwa inazidi kuendelea ilikuwa imeenea kidogo akakuwa na some complication due to the previous illness alikuwa nayo. So on June this year we have been doing some follow up with the
Mzee Kinyanjui Bakat is a home yard in Kahuo here. So in June this year, I was called by the daughter. That Mzee, a day before that, I was told that Mzee has given Zuri. Tukongea na Kinyanjui kwa simu, ilikuwa hapo sana ya usiku. Nikaongea na yeye, nikamuliza Kinyanjui, uko namna gani? Ananiambia, naendelea vizuri, napambana, isipokuwa uchungu. Nikamwambia Kinyanjui, kesho saa 8, nitatoka kazi mapema, nikuje nikuone. Tukaongea vizuri, mzee, tukasema sawa. Yeye mwenyewe akaniuliza, utakuja saa ngapi? Kifika saa 11 asubuhi, pigiwa na the daughter. It was not a very good call, because the mood was not that good. I stay around work and nikamwambia mzee na kuna namna gani. Nambia mzee ameamka apumui vizuri, haezi ongea vizuri, hayuko vizuri in short. Nikamwambia go to the nearest clinic, I'm on my way. I had to drive all the way that 5 in the morning. Came to Orthodox, a very gentle clinician by the name Ibrahim, met here. I met them there. Tukashukulikia mzee, japokuwa hiyo wakati tukiitwa, niliona mzee huenda kamepatwa na stroke by that time. Na tukampeleka akapigwa the CT scan. So since amekuwa hivyo, mzee amepigania, since apati na hiyo shida, 6 days since then. Kakuwa admitted in our facility, we did the best we could. But 6 days after that, it was on Thursday, I think, around 16th of June. Mzee akakuwa na shida kupumua, that when we did the best we could, but we lost Mzee Peter Kinyanjui Njari. I'm very sorry for the family. I'm here to condole with you, receive my condolences. It's not an easy journey to lose somebody, also that you've been with him through all this journey. Take heart, us as Nazareth receive our great condolences. I'm sure God will rest in soul in peace. May Kinyanjui rest in peace. Thank you. Somo ya leo ambayo inatoka katika kitabu cha Isaiah 43 from verse 1 to 6 ambayo itasomwa na Elder John. Hiyo ingine itafuata ni Isaiah 43 from verse 7 to 13. Brother George, jitayarishe. Isaiah 43. Kiyo kiriage yotomiri ya mudenya wa mudi. Virginia and the family, it's my classmate. No lady. Lewe, Jakufu. Jehofa osio watumire ogie muoyo. Ego kuira uu. Onawe israelide. Ole wako pire eku atiriri. Menya uetikine. Nego koro nie. Nenie. Gokorite. Nige kwitite na odo wa goko goko gweta litwa lyaku wenwe wakwa hederia okugera maine ukihitukira kuri ndirikorago ndi hamwe nawe ona ukigera joine ri itiga kulitania ona hederia okugera mwakine ndugasinwo niguo ona kana uriribukirwo ni ruriribe rwaguo ni gukorwo ni Jehova Ngai waku owe uria mutheru wa Israeli na ni muhonokia waku ni heanite bururi wa Misiri utuike kindu gya gukura na kuo Kush na Sera gakuheana ithenya ryaku kuona ati ni utoire wonago tawe fata muno ninie nikio wekireirwo ona ninga kwenda tondu ucio nikuneana andu angi ni undu waku ona cio nduriri ndicineane oro uguo ithenya ria muoyo waku menya wetigire nigukorwo ndi hamwe nawe jiaro siakuri gasirehe
desirutete mwena wa irathiro na gucokererie gurutete mwena wa ithuiro nikwira gera gathigathini atiri maneane onakuo guthini dikwire atiri tika kumagiririria ario akwari kimarehei moime kundu kuraya onao airetu akwari marehei moime itura ine siathi kihoge dina bere siathi brother dina bere kumao haleluya ekiwono kirathi na bere na ono Isaia tuguthomaga Isaia 43 na tuikuruke na muhari ucio wa mugwanja o asio othe metanagio na nie o asio dobire nigetha riri wakwa woneke nie ni nie ndamobire e titheru asio nio wira wa moko makwa umiai umiai atumu munaja o asio mena maitho ona adu aria mataiguaga o asio mena matu adu othe adu riri nimacokanirilio hamwe na adu a mafururi mothe nimo gane ni undu uriku thini wao ungihota kumu kubura uhoro na utuonie uhoro wa maundu ma tene tani marehe aira ao nigetha monanie ati uhoro wao ni wa ma oma ona kana marekwo maigue uhoro moige atiri ucio ni wa ma inywe ni inywe aira akwa uguo niguo Jehova ekuga ona ni inywe ndungata ciakwa iria thurite nigetha mumenye na mujitikie ona mumenye ati nie ni niwe mbere yakwa ri guciari ngai ungi wombitwo ona ningi thutha wakwa gutikagia ungi nie oniri ni nie Jehova thengia oni gutire muhonokanio ungi uria jiki uria jikite ri ni kumbura nyumburite uhoro na ngahonokania ona ngonania uria maundu matarie riria gucari ngai ungi thiini wanyu tondu ucio nie tondu ucio ni inywe aira akwa uguo niguo Jehova ekuga ona nie ni nie murungu reke kiugo kia ngai gigukinya hau na ngai arathime ciugo ciake uhoro wa moyo Shukuru Bwana Mwenyezi Mungu wetu kwa vile Bwana tumeingia katika neno lako la uzima. Sema nasi Bwana wakati huu ambapo ndugu yetu ameondoka katikati yetu. Lakini tuachie kwamba nasi tuna hakika ya kwamba nasi tutaondoka. Sema nasi Bwana tuakuhitaji. Ni katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Na tukae. Mimi naitwa Mogaka Oguye. Na nimesaliwa sehemu za kule Nyamira County, tumekuwa na Nyamira na Kisii.
na kanisa la Kipresbyteriani walinituma upande huu, na tunafanya kazi pamoja na watumishi wa Mungu kwa wako katika upande huu. Na nitaendelea tu kuhimiza ya kwamba mzazi, mamu na watoto, mchue ya kwamba sisi tuko pamoja nanyi katika maombi. Nimeona makasisi wamesema hapa mambo mengi, ni ya kwamba ni kama mufalijike mioyoni, tukijua ya kwamba kila mtu ana wakati wake mzuri wa kukaa, na tena kuna wakati wa kuondoka, mtu anaondoka wakati wake. Lakini tukiwa na matumaini makuu ya kwamba atakapoonekana Kristo, wale waliosimama vyema watakutana naye wani, na watapata nafasi nzuri ya kukaa pamoja naye milele na milele, kulingana na jinsi ambavyo tunavyoambiwa katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Isaya, nataka niwe haraka ya kwamba Isaya mwenyewe ndiye ameandika kitabu hiki. Hata ingawa wengine wale wasomi, theologians wasomi wanasema kuna wengine waliandika mbele, lakini msimamo ulioko ni ya kwamba Isaya mwenyewe ndiye aliandika akiwa nabii katika Israeli, akiwa kijana wa baba anaitwa Amos, na jina lake kulingana na wale wamesoma wanasema jina lake linamaanisha God saves, Mungu huokoa. Na wakati wa unabii wa huyu ndugu yetu ambaye ni nabii aitwa Isaya, kuna wale waliokuwa na unabii sio yeye peke yake, the contemporary prophets walikuwa wakati wake, akina Amos walikuwa wako wakati huo, kina Hosea na Maika. Na ikaonekana ya kwamba around 740 BC, wakati mfalme aliyekuwa anaitwa Isaya alipokufa, hapo ndiko wakati ambapo huyu anaitwa Isaya naye alifunuliwa, akapata mambo ambayo atasema katika taifa la Israeli na sehemu zinginezo. Mungu alipompa unabii aseme mambo hayo mengi, na inaonekana ya kwamba yeye alikaa sana, lakini paka wakati wa Manase, aliyekuwa mfalme Manase, ndio inaonekana aliwawa Isaya. Hakufa tu peke yake, aliwawa kachinjwa na msumeno, na tena alikuwa amehoa, hakuwa kijana, ni mtu amehoa kwa na watoto vijana wawili. Na muda mwingi kulingana na wale wasomi wanasema Isaya alikaa Yerusalemu sana sana wakati wa mfalme anaitwa Hezekia, na akafurahia wakati huo sana. Sasa Hezekia mfalme alikuwa anaonekana na mcha Mungu, huyu ndugu yetu Isaya kakaa. Na tena kulingana na wale wanao msoma sana, Isaya ni msomi, ni mmoja wa manabii ambao walikuwa wasomi sana, kiwa na Danieli walisoma, wengine waliokuwa waliitwa kina Mozi walikuwa wakulima waliitwa, lakini wakapata unabii wa kusema mambo. Kwa hivyo ndugu yetu ni kama alikuwa very confident, alikuwa mambo mengi ya nchi yake na nchi zinginezo. Mtu akiwa msomi kuna mengi ambayo ataweza kuyajua sana katika nchi yake. Na tena aliendelea vizuri, lakini kulingana na vile alivyopewa unabii, ni wakati ambapo Israeli walionekana wanataka kuwa, wanaanza kuonekana wamefifia sana, watu wanaitwa Assyrians, kwa wanataka kuwapiga. Unajua Waisraeli walitoka katika nchi ya utumwa ya Misri wakaingia nchi yao, lakini kwa vile ambavyo walianza kutenda mambo yasiyokuwa mazuri, ikaonekana ya kwamba watu wanaitwa the Babylonians alitaka kuwatoa tena wawachukue katika nchi ya utumwa. Ndiposa Isaya akaja nje alete mambo mengi kwa katika taifa lake la Israeli, ili watu wafahamu ya kwamba wakati wanapokaa, ikiwa watakuwa na uangalifu mwingi na kumfuata Mungu, kuna mambo yataweza kutokea wakati huo. Nasemekana Isaya alisema mambo mengi sana, hata akasema akiambia Waisraeli ya kwamba msikufe moyo, mbeleni mambo yatakuwa mazuri, waambie watu wetu ya kwamba mbeleni mambo yatakuwa mazuri, akitacha ya kwamba mmoja atatokea katika nyumba ya Yuda, katika nyumba ya Dauti, huyu atakapokuja hapo ndiko mahali ambapo Waisraeli watakaa vizuri. Kwa hivyo aliwapea akawahimiza, hata ingawa wameenda kando na mapenzi ya Mungu, hata ingawa pengine watapiwa waende katika utumwa wa pili, lakini mambo yatakuwa mazuri mbele, kwa sababu atatoka katika nyumba ya Dauti, na huyu ndiye atakuwa mkombozi wa ulimwengu, na tena atakuwa chaguo ya Waisraeli. Yeye watu watakapomtazama Waisraeli, atakuwa chaguo, na tena atakuwa Mungu mkuu, na yeye ndiye ataleta uzima
kwa watu wake. Na tena Isaya akamwambia kwamba yeye atakuwa nuru na tena atakuwa chumvi ya ulimwengu. Watu watakapomuona huyu yeye ndiye atakuwa. Kwa hivyo Waisraeli ni kama walipewa moyo mkuu, kumaanisha ya kwamba wasiwe wasikufe moyo ya kwamba atatokea katika the Vatican dynasty. Kunayo mambo yamesingatiwa sana sana sana, hayo ndio nimetoa nje ya kwamba nyinyi mjue ya kwamba Mungu ni muumba wenu, hatuna Mungu mwingine. Ni ya kwamba Isaya anataka kuwasii kuambia Waisraeli ya kwamba Mungu muumba aliyewalinda katika nchi ya utumwa, yeye ndiye Mungu, hatuna Mungu mwingine tofauti kuliko yule aliyewaumba. Akawasisitia kwamba atabaki tu kuwa Mungu, hata mambo yakiwa magumu ataendelea kuwa Mungu, na yeye ndiye Mungu wa Israeli na Mungu wa ulimwengu mzima. Na tena mambo alikuwa anataka kuwasati ya kwamba Mungu huyu, Mungu wa Yakobo, Abrahamu na Isaka, yeye ataendelea kuwa Mungu mkuu, na yeye ndiye anahitajika kufuatiliwa, yeye ndiye tutamfuata. We must be able to be obedient kwa mambo yake. Ni ya kwamba mtakapokosea, mtakapoenda kwa njia zenu, mjue ya kwamba Mungu muumba ana nguvu zote, lakini lazima mumfuate. Yeye ndiye ana nguvu katika nyumba ya Yakobo, yeye ndiye ana nguvu katika nyumba ya Israeli, na Abrahamu yeye lazima atafuatwa. Yeye ana nguvu zote milele na milele. Kwa hiyo akawaambia ya kwamba wajue angali yuko na yeye ana nguvu, na yeye ndiye atafuatiliwa. Na jambo lingine ni ya kwamba yeye ndiye atapeana nguvu katika shida zote watakapopitia. Wakikubali kwenda pamoja naye, yeye ndiye upeana ujasiri mkubwa kwa Waisraeli katika shida, katika mambo yote yatatokea. Yeye anaonekana ya kwamba atakuwa na nguvu, na yeye pia atawapea ujasiri mkubwa. Kwa hivyo Waisraeli walihimizwa ya kwamba akiwepo Mungu muumba, yeye pia ataleta ujasiri mkubwa kwa watu wake, na yeye pia atawalinda na tena atawaweka vizuri katika Israeli. Jambo lingine ya kwamba yeye ataleta tumaini kuu. Tena mwambia kwamba msiogope, ili tulivyosoma ya kwamba yeye ataleta tumaini kwenu wakati mmekufa moyo, wakati mnaonekana ya kwamba hamuwezi. Yeye ataleta mambo ya tumaini katika mioyo yenu, na ataleta ujasiri, na yeye atashindwa. Yeye ndiye atashinda milele, atashinda na mwingine, na hakuna mwingine ataweza kumshinda. Kwa hivyo yeye atakapokuja huyu ataleta tumaini kwa Waisraeli, na yeye atashinda. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba confidence ambayo Waisraeli watakuwa nayo, yeye ndiye ataleta, na Waisraeli wataonekana ya kwamba wana nguvu za kuendelea mbele. Na mambo ambayo nataka kutoa katikati ya mambo haya mengi, mambo yale yanaonekana katika kitabu cha Isaya mahali tumesoma, kuna mambo yaliyoko makubwa ambayo yamesemwa, nimeyatoa nje, ambayo nataka katika chapter ambayo tulisoma nzima. Hatuna mwingine ambaye tutaweza kumwegemea. Isaya anataka kuvunisha ya kwamba atakapoonekana huyu ambaye ni Kristo Yesu akija, hatuna mwingine atakuwa mkombozi. Hatuna njia tutaweza kumpitia nyingine. Hatuna njia tutaweza kupita ili tukombolewe. Binadamu katika ulimwengu tunaoishi, yeye ndiye mkombozi, na yeye ndiye ataleta mamlaka katika watu wa Mungu. Na tena ameapa ya kwamba katika adhabu yake wale ambao hawatamsikiza jinsi anavyosema, yeye atakabiliana na hao. Kwa sababu Isaya anasema ya kwamba nyinyi mmechaguliwa, hata mmejulikana kina kila mmoja wenu, kila mmeletwa katika neema ya Bwana, nyinyi mmechaguliwa na mmejulikana kwake, kwa kila mmoja anajulikana katika jina lake, ila alivyakiwa muumba. Mungu anatujua sisi vile tulivyo sote na majina tulio nayo. Ikiwa njuguna wako wengi na wajibu wako wengi, anajua yule anataka kujua, kwa sababu amemtenga kando. Nataka kuwasia kwamba Kristo anapokuja, yeye huleta amani katika mioyo yetu kwanza na mahali tunakokaa. Sisi hatunajua ya kwamba anakuja, yeye ni mfalme wa amani. Anapokuja analeta amani katika mioyo yetu na mahali tunakokaa. Ikiwa kuna mahali mnakaa hakuna amani, huyu mwenyewe ana amani ataonekana. Hata familia zetu ikiwa hakuna amani, tujue ya kwamba yeye ataonekana.
Na jambo lingine anaoleta ni ya kwamba yeye ndiye atasema na mioyo yetu. Yeye ndiye ataleta mambo mazuri ya kukua katika imani, katika mambo tunayofanya yetu. Yeye ndiye ataweza kuyafanya katika maisha yetu na katika mahali popote tuko, hata kazi tutakayoifanya itafanyika vizuri tukiwa pamoja naye. Na tena huyu ndiye anataka tumusikize jinsi anavyosema pamoja nasi. Nimekuja kugundua ya kwamba watu wengi wanaongea maombi mengi sana, wanaomba Mungu maombi mengi sana sana sana, lakini hawana nafasi ya kumusikiza jinsi anataka kusema. Ndio naona sasa mtu aliingia kanisa miaka 40 baka saa hii atire masiaro. Niki, atasikiza, atamusikiza, anapoomba zaidi, watu wanatangatanga sana, wengine wanapiga ukuta, wengine wanafanya mambo mengi ya maoya, lakini hawatamusikiza jinsi anavyosema, yeye huongea nasi. Mtu ambaye mnaimba naye pengine hapa, unaangalia upande utaki kumwangalia, mnakozana msalibiani, atakuonyesha ya kwamba tengeneza na ndugu yako, na dada yako, utasikiza. Yunaona watu walaina mono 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 mono, nakumbuka wakati wakura muliimba. Atubambui kwe. Sambu ya likuwa mengi, nilikuwa kwenu hapa wakati huu. Atusikisi, atumusikisi. Siyo kuwalia mono, siyo kutuwa sadaka kandizani, siyo kuwa mchungaji kama mugaka, siyo kuwa asikofu. Nikumusikisa, ili atuonye, vile tu, anataka kutuambia, atuambie, tujue ni nini tunataka na tufanye. Sasa kanisa zitachaa Kenya nyingi, lakini ukorovi ni manene. Sasa unashindwa, kanisa isi tuli na shiore, na tungate ni nyingi, masikofu kwa leo. Taka kuwasia kwamba imesemekana atakapoonekana, yeye tutamusikiza. Mambo yake anayosema, hayo ndiyo tutafuata peke yake. Yeye ataendelea kusema pamoja na mioyo yetu, na lingine atakaofanya, ataendelea kufunua mambo mengi, ili continue revealing more, hata issues, ambayo hatungejua, yeye ataendelea kutufunulia. Ndafikiria kama mtu tu kama mwaka, siangeweka pingine mapua hapa kwa kichwa, lakini tena angaza kufikiria, akiweka mapua hapa na mguu yenyeze kama kule manzaya hakuna nyumba. Si maji atakaa kwa tumbo. Mufweta ingaona kweli Mungu naye disaini yake. Ni vile tu nafikiria kama mwaka tu, kama mtu, kama wewe tu. Akifanyache naonekana miguu na kaa hivi. Kafikiria siku ingine, akiweka hapa, lakini nikafikiria tena. Hapa ikinyesha sana, mahali hakuna nyumba kama kule manzaini, kama kule za mzinginezo, maji yangechaa katika tumbo, na hapo atakufa. Hata sasa bila ameweka nikinyezewa ni mwili tu utanyezewa, hakuna maji itakunywa mengi. Mtambua mahali popote yuko. Hiyo ndio nataka kusema basi, ingekuwa tupangwingwi. Hii buli yutiruno kana anjalele tura kwa langa na guu. Yena kisi juisi kwa tukarale na tena kalegunene, tena kalegunene. Wakati wa kuimba wakati ule. Sisi kana tukasema ya kwamba angalia mtu alisaa mtu huyu ni nani? Odinga alisaliwa na nani? Ruta alisaliwa na nani? Kachagua alisaliwa. Umuminye mtu weka ni uli kuyu. Mwangalie quality of leadership, mwangalie. Katuambia atubangu hiku, atubangu hiku, atubangu hiku. Kwetu okeza kwetu. Kisi. Siongejua manera. Lakini nimekaa mimi si mtoto. Si miaka ukiniangalia mimi si mtoto. Nimekaa Kenya kidogo. Ukiniangalia mimi si mtoto. Nikaleta kwa komono. Na najua wakorobi vile tuko hapa kwetu tunajuana. Nataka kusema ya kwamba utakapokaa kwa Bwana, wewe utapangwa sasa. Unajua, umejua Kristo anakupanga vizuri, anakuelekeza. Wewe unafurahia mahali yuko kieleza gani? Hukiniti. Kwa sababu wewe umepata yule, umemusikiza jinsi anavyosema, ulimokenu, unafurahia kwa sababu anamesema pamoja nawe, na kazi ya Mungu itaendelea vizuri. Sasa lingine liliyoko ni ya kwamba yale tunahitajika, nataka kuelekea kubalizia. Yale tunahitajika sasa ni gani? Sisi walioko sasa tuko hai, ni mambo gani tunahitajika? Kwanza
tunapokuwa na Mungu wetu, ili tuwe protected, tuwe guided na Mungu wetu. Jambo la kwanza ni ya kwamba lazima tumtambue huyu ambaye ni muumba, ambaye ndiye muumba wa mambo yote ulimwenguni. Hatuna mwingine kupitia kwa Kristo Yesu. Tumtambue. Hii mambo unataka kutambua yako mengi yatakuchosha. Mambo nao tambua ya watu wengi, mimi nashindwa mtu anataka kukwambia vitu yake mingi. Nilisoma nini, nilipata nini, hayo ni yake tu ni mega. Lakini ukimtambua Kristo, hii atakuelekeza vyema. Kwa hivyo kile tunataka tufanye ni ya kwamba tumtambue huyu muumba wetu ili atuelekeze. Jambo lingine ya kwamba sisi tukubali wale wameokolewa ya kwamba tumechaguliwa, ni tumewekwa kando. Tunapochaguliwa katika mahali tunakoishi, sisi sasa tufanani kama wale wengine. Tuko tofauti. Mambo yetu ni tofauti. Hata katika familia zetu, mahali tunakokaa. Mimi nilipookoka kule kwetu Kisii, nilikuwa shule, nikatubu dhambi, nikamwambia Yesu nisamehe. Kaenda kusoma high school, watoto wana, mimi sikuenda vile watoto wanaenda. Mimi nikasema ya kwamba nimezungumziwa na Mungu. Wakati mwingi naulizwa, sasa Bwana Mogaka, tunaokoka aje sisi? Watu wanataka kujua kutoka kwangu vile nilivyo, kwa sababu nilikubali Kristo akaniokoa, akanitakasa nikiwa kijana mdogo. Kwa hivyo ukikubali ya kwamba umechaguliwa, hautaenda chizi vile watu wanavyoenda. Wewe utakuwa tofauti. Ole muogi. Wewe unajua mambo yako vile unakaa. Kiwa ni mzee katika familia yako na mtumia mwalaikara wega. Morali ya maondo wega. Kile ambacho mlicho nayo mboga mnakula, mnakula vizuri. Morali ya mole yamwe. Mama kikwambia ah bwana choroga tu ndi hivi eh ndio huwa tare na toti yatia. Ni mwenoyo. Sio mbaya ni mzee na kichwa. Mzee hataki kusikia sasa hii mbuji wangu nani anataka kunifundisha vitu? Hapana. Mtumio ni mole yamwe. Mliletwa pamoja mole yamwe. Morali ya maondo mole yamwe na siana. Maondo mkwali yameiga. Mugitie mbele kwa sababu mmekubali kuwa mmechaguliwa, mmetengwa kando na Kristo Yesu. Jambo lingine ni ya kwamba yeye atakapotuita atatutoa mahali tulienda kwa mambo mingi ili atupee matumaini. Kuna mahali tuliotoroka. Ndio Biblia inasema ya kwamba Isaya alisema mahali mlipotoroka mkaenda kwingi mkachificha. Sisi tuna yule aliyetuita. Alikubali kwenda msalabani. Kwa hivyo sanamu hizi mnazoabudu, endelea kusuma. Suma. Siku atasimama hapa. Biblia inakwambia atasimama. Na kila mtu atalipwa kulingana na kazi aliyofanya akiwa mwili huu. Mimi mwaka nimefanya kazi kwa muda kidogo. Nimetiroroka. Kazi atakapotiroroka mimi natiroroka. Ekima sikufanya kazi kulingana na jinsi inavyotakikana. Akisimama mtalipwa kulingana na kazi niliyofanya. Kama ingine ya kwamba wengine wamejiingiza kwa mambo imora activities. Wengine ni wasarati. Mtu ameoa huko, mwingine ameoa bando mwingine. Watu wote wanaruka. Hawataki kusimama na watu waliopata wao kwa kumamata nao. Hapo ndio mlipo wako mkaenda. Wengine wameenda disappearing. Wao waamini. Wengine wanasema mimi kwa mamlaka nilikuta mwingine anajua I don't want to judge. There is nothing there. Wengine wamekataa kuamini. Hapo ni mahali mlitupwa mkaenda. Shetani aliwachukua upande huo. Kama ingine ya kwamba wengine hawana shukrani kwa Mungu ya kwamba Kristo amekuta ameenda msalabani ili atuletee wokovu wake. Wengine hawana shukrani. Wanaenda tu anaamuka analala, anaamuka analala, hana mambo ya kushukuru Mungu wake. Kama ingine tunatakana tuwe ni ya kwamba sisi tusiogope. Ikiwa tumepewa wokovu wa Bwana na neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hatsi ya kwamba 4:12 hakuna jina lingine binadamu walipopewa wataweza kuokolewa kwayo. Jina ni moja tu. Jina tumepata ni moja, hakuna jina lingine. Bavye yetu ane mainge muro walioa. Yetu ane jeje. Yetu ane jeje. Tumwambie tutakase, tuoshe, ukuhani wangu ni mwema.
akusamehe, akumalize nguo vizuri, akutengeneze. Sasa nikushuhudia tu, ukienda kanisani nikushuhudia. Sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe mzee wa kanisa, sio lazima uwe pingamizi. Ole mmoja ku. Mtu aokoke mwenyewe, atengeneze maisha yake na Bwana. Hivi utakapolala bila baba amelala, tujue ya kwamba wewe ulitengeneza maisha yako vizuri na utamuona Bwana akija wakati wake. Na lingine ya kwamba anapoendelea kumaliza ni ya kwamba wewe ndio utaendelea kumshuhudia huyu aliyekucha akaingia msalabani. Sasa kazi yako ni ya kumshuhudia. Mnapoenda kule kazini, nimesikia kile kimekita mizizi kwenu hapa, ni corruption, ufisadi. Hata taifa yako unataka kwa mtu anakuambia vitu yako. Sasa tuko na ukorofi mwingine. Hata ukienda kule kwetu, ukienda Mombasa, ukienda wapi, sasa ni mikoa tu tunaangaliana hivi mikoa kwa sababu ya corruption. Wewe ukiwa mtu wa Mungu, nataka kukusii dada, ndugu yangu, wewe kubali kushuhudia ya kwamba uliokolewa na Yesu, ulitakasika. Nakumbuka kwenu hapa zamani wakati wa mama, kuna wale wanaitwa wanakuwa waliokoka wakasema sisi tulimalizana na maono mata, tuliokolewa na Yesu. Watu walitubu dhambi wakawao wengine, lakini wakasimama. Watu wa neno kamili kusimama na Kristo, hawachingizi vitu. Hawa sio wakikuyu Karima, sio wajeruo Karima, sio wakisii Karima. Wale na madhali walichaguliwa, wakawekwa kando, wakakaa vizuri. Waitaliki wale na madhali, wale mungoja, ninaima mpya, kutoka Amerika, kutoka wapi, watu wameunganika. Ili baraumu ya kwanza itakapolia, wale walilala wakiwa ndani ya Bwana, walipotubu dhambi wakatengeneza maisha yao vyema. Wote katika sehemu zote watakusanyika, watakaa katika kiti, watakaa na Kristo, na kila mmoja atalipwa kulingana jinsi alivyofanya. Nataka kukusii, maana umegemea watu fulani, hapo utashindwa. Yeye ndiye amekuja, amekuchagua, amekuleta katika neema yake. Yeye kazi yako sasa ni kushuhudia wema wa Bwana ili amefanya katika maisha yako, ili baraka ya kwamba ya kwanza itakapolia, wale waliolala katika Bwana watafufuliwa, na wale ambao wamesalia tutageuzwa mili hii tulio nayo, ili tuombatane pamoja naye tuingie mazuri pake. Hiyo ndio njia pekee yake tulio nayo. Ole kamweke leo, ole kamweke, ukiwa unapumua sio nasungumuza. Hii vitu yako natembea nayo mfuko, hii mambo yako ya ugonjwa ulio nayo utaki kusikia. Wakati wewe utakapoonekana naacha, lazima anakuja. Yeye aliyena msalabani akakubali mwenyewe kwa kana msalabani. Dalili ya ucha upesi sana. Wale ambao watakubali kutengeneza maisha yao, nataka kuwatuma nyumbani. Tengenezeni maisha yenu nyumbani, watu wa Mungu. Kanisa ni nyingi. Hata kwetu ukitoka huko, wana walaina mweno yoko na wana walaina. Lakini ukiangalia kule kwa masiaro, masiaro mamwadha ni. Hapa ndiyo mambo yako kidogo magumu. Kubali kutengwa kando, ili watu wa mataifa wanaokuzunguka, hata mama yako ni mtu wa mataifa ikiwa ataokoka, baba yako ni mtu wa mataifa, hata ndoa una utajiri mkubwa, hata vingine hukusoma zaidi, hata teolojia kusema nyingi, kusoma nyingi, lakini wewe umechaguliwa. Ulipomtazama msalabani, na hii ndiyo njia ya uzima, tunapomtazama yeye atafanya kazi nzuri kwako. Ni juu yako mwambie wewe Bwana wako sasa, ili uangalie jinsi vile ulivyo, utengeneze. Siasa yenu ya Kenya imekuwa tamu, ni tamu. Ni wakati wa siasa ndio utajua Kenya kweli, watu wanaimba. Lakini ukiwaambia mia kuhusu natengeneza maisha yenu, ni ngumu. Wakati ndio huu nataka kukusini kimaliza ya kwamba yeye ndiye amekuja. Don't fear, usiogope. Yenye mumechaguliwa, mumekuwa taifa takatifu, yenye mumeletwa katika njia ya Bwana. Ukubali kutengenezwa ili wakati atakapoonekana Kristo wetu upate nafasi nzuri ya kuingia pako mazuri, mahali tutazelee milele na milele. Shida tulio nazo sasa, kama wengine wana vitu vyao, mtu anazama mikono njiani, mambo ni magumu. Shida hiyo, hiyo ni shida ya muda huu. Lakini atakapoonekana Kristo wetu, sisi wote tutapata nafasi nzuri ya kujipanga vizuri na kuingia mazuri pake. Ni juu yako uone vile umekaa kanisa miaka mingi. Uone kama utaenda kanisa ni pombe tu, unabangilia kila mahali, unabangilia kila kitu. Utengeneze maisha yako vizuri, kwa sababu tumesikia kwamba Bwana anataka kututenga kando, tuwe taifa tofauti, taifa linasimama vizuri. Mahali tunakofanya kazi ofisini tusimame vyema, mahali tuko tufanya
nimekubali kuleta msa. Ni juu yako sasa. Uamue. Lakini nakusia kwamba nikimalizia ni kwamba baragumu ya kwanza itakapolia ile ya kwa ekiria wakati ule kiria wale waliolala katika Bwana, wale waliokubali kulala wakiwa hawanoku. Adwanga hii wamekufa vizuri, wamelala vizuri. Hata kinyesha, esinyeshe, sisi tulimtambua. Huyu aliyekuja kafa na kafufuka. Alipofufuka kaenda kaka katika kiti cha enzi, mkono wa kulia wa Mungu. Yeye anaendelea kutuombea. Olena mwenye kama nene, una baraka kubwa ya kwamba yeye amekubali kuchukua masikitiko yetu. Yeye ndiye atabeba shida zetu tukikubali kumtazama. Ende nyumbani ukijua ya kwamba olena kamweke una nafasi. Nafurahia sana ya kwamba kuna nafasi. Ikiwa hujakufa una nafasi. Mtazame. Tengeneza mambo yako vizuri. Ndugu yako mmekosa na mwambie nisamee. Mama yako mlikosa na akusamee. Rafiki yako mlikosa na akusamee. Vitu ambavyo uliiba tengenezeni. Mambo yako tengeneza. Wakati uko hai. Lakini ndugu yetu kinyati ameondoka. Hata tukisauti zaidi, hii ataelewa. Sisi ndio tunaelewana. Tutengeneze maisha yetu wakati huu ili Bwana aonekane katika maisha yetu. Na Bwana yakusudia. Bwana afanye kazi nzuri kwetu na msiogope. Mungu ana ujasiri mkubwa ya kwamba amepatikana. Yeye ameenda msalabani na amefanya kazi nzuri. Sisi tu ndio tutamtazama. Tuone jinsi ambavyo tutaweza kuwa. Ndio tutaweza kutengeneza familia zetu, tutengeneze kanisa zetu mahali tuko, itoraine inji yetu ya kubangungwe, mambo yote tutengeneze. Mambo tukiwa sote pamoja, inji ni yetu sote, tutengeneze. Tukiwa watu wa ukweli, watu wa nuru, watu wa nehema. Ili akionekana Bwana tupate nafasi ya kuingia pazuri pake na tuwaose mwadhani, tuikale nake tena na tena. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pamoja hilo ndilo neno la Mungu aliye na masikio. Bwana asifiwe. Aigwe ole roho alera ki kanitha na kanitha niwe na nie na ndumiriri ne akinya uria ngai witwe kwendaga tuigwe ni twaigua na no wega kuria ondo tuega kuhatiga muno kiugo kia ngai kianario. Na ukoro ri hau na niwe waririo tondu baba twero ndangeigua no ithwe ni turi na matu na nikio roho araririria kanitha ukoro ri hau na no wende kuneana muturire waku kwi Ngai ukaugaga atiriria muthe fita oirwo ni mwathani niguo ndaneanire muturire wakwa kuri Ngai ikyorio kame ya mudo sio wete autori ba wana sipiwe amen ineto tikwario kame ya mudo sio ivyo yo ni wakoro we muira mudenyo sio ame goria family ne nitado ni tokuhoya ni kuri na ndungata cia Ngai guko niguo muneano niguo mutigithukanio na niguo ni arena do mama na tribute na no jorie ni henya mwitikire guka tondu tiwega ngikoni mucia bikite vitanwa ngikoni mucia bikite no ega kugira guka wanyu papa wanyu tioru kuga tribute ni tondu korago ari opatia hili na hihi ona wetu ndigo kamia ikikira okoro nayo oke na niguo uge na niguo tushoke tuhoe tukiharagiria mundu uria ugutuhe mutaratara uria tuguthie na uria ugucokia ngatho na korwo eharirie uria ugucokia ngatho MC ya korwo oiharirie. Kwa majina naitwa Helen Wairimu na nitasoma tribute on behalf of Shiko. This is her tribute to her dad. Dad, tribute to my dad. Dad,
You are a great friend to me, not just a dad. Although you have gone before we finished all the plans we had with you, I will ensure I will finish them by God's will, and He will be my witness. Dad, you know that I really loved you, and I know the feeling was mutual. Your memories will always linger in my heart. I pray that God will fill in the gap you've left. I will miss your calls, the nickname you gave me, especially Wamadheri. I pray that God will give me peace and will rest your soul in eternal peace. Amen, amen, amen. A tribute to our grandfather, Buka, you are a light that will forever live in our hearts. It was an honor to call you Buka because you are the most handsome, honest, and godly man that we have ever met. As your grandchildren, you promised to share the stories of the amazing work you did and share what an amazing man you are. We will always remember and cherish the advices and guidance you always taught us. Continue watching and praying for us, and we promise to celebrate the life you lived and make you proud by how we live ours. Rest easy, Kuka, till we meet again. Thank you. My name is Vivian. I am representing Hannah Wamboi. Tribute to my dad. Dad, why did you have to leave me? I took my pride in me being named after your mom, Hannah Wamboi, whom you loved so much. I will always remember the random visits which you made to my place, and I will always made you I always made you pancakes which you really enjoyed. It is so sad that I stand here reading your tribute, Dad. I could never have asked for a better dad than you. I love you. Rest in peace, Wahana. My dear Dad, I will always remember you on three pillars. You are parents and a provider. My dad, you were a good parent, and you brought us with love, care, in good atmosphere required by children. You provided us with all necessities, food, shelter, clothing, and education. You provided it till your last days. You are a good protector. It's inexplicable on how you protected us from our enemies. You were never tired to protect us from chief camp to the law court, even if it cost you dearly. Dad, I remember you as a warrior. You were a great warrior. You fought for many to have domiciling areas. You fought many battles, but right ones. Although you succumbed in the battlefield, it doesn't mean we lost the battle. Before you rest, I promise to fight till we emerge the winners. Tribute to our great grandpa. My name is Audrey Maroro. Tribute to our great grandpa, Fafaria Keri. A special smile, a special face, a special Fafaria Keri. We can't replace. We love you and we will always. You filled a space that no one will ever replace. How lucky we were to have Fafaria Keri. We all loved you. Rest in peace, Fafa. A tribute to the world's best grandfather. There are many people that inspire in the world,
but none as much a grandfather. You held my hand when I was small and caught me when I fell. You are the hero of my childhood. Although you have rested, those special memories will always bring a smile. Every time I think of you, my heart is filled with pride. If only I could have you back just for a little while. Though I always miss you, Grandpa, I know you are always on my side and watching over me. You have always meant so very much, and you will always do. Until we meet again, rest in peace, Guka, from your grandson, Chris. Praise God. My name is Lynette Wairimu, and this is my dad. I'm named after his sister, Wairimu. So I used to call him brother. And I'll read his tribute that I wrote to him. Brother, like I always called you, and you replied, sister. Words cannot express how much my heart is shattered. You are the strongest and wisest person I've ever met in my life. You showed us all love, patience, and understanding. Anyone who got to interact with you can tell how tender and big your heart was. Even though I had not gotten enough of you, Dad, I cannot question God on this. So I choose to remember the good times we shared. Your amazing sense of humor, which was unmatched, and the thousands of selfies and videos we took. They will be my consolation whenever I miss you. May your soul rest in eternal peace, Dad. I love you. Dear Grandpa, if we searched the whole world over, we would never find a grandfather who is more caring and kind. I wonder how would life be without you. May your soul rest in peace. Mary Nyakeo, because of my tribute, yeah, Muturi Ovito, the national show, Rajitaga Motuako. My dear husband was one of the strongest, bravest, and kindest humans to grace this planet. Without him, we wouldn't be here today. We wouldn't be the persons we are, and we wouldn't have the life we have. He was everything to us and more, and there is no way I could ever quantify the importance he has held in our life. Dear husband, you will remain to be our dearest forever. It always seems like we have all the time in the world, only to realize how little time it is. I wish we had more time to do and say things we saved for later, which along with you is gone forever. I promise to keep you alive in my memories. Komadayo Mudoakwa. Kirie family, mwekire hinya, niguo muhoero mutigithukanio na the baptism water, you need to know.
wakati niliokuwa pamoja na familia hii. Ndio hoyo. Etuo sokeria gado mwana nitodo wega imega, wega ime hoke ku. Na thank you guys nitodo kwa mwega hili shode mwana ni. Ida gai bidoto kuhada, ida mwana ni tukugeta. Ida mwana ni tukukena, yudu wa maudu maria maike tuonaga. Wana maida sama ya mwana ni tuinakia hana maidoli. Kukua wega imega hili shode mwana ni. Na thank you guys nitodo mwatu ida kukio ya kira ke muoyo. Ile gebi todo kwese ili magutanyaga nigeza uke. Watulika ni ate wali gai guli yao ona hideo mwadani na wamedete. Watulika ni ama uduma ige mwadani ona maigeto githo wa mahida tamaya gai wito. Na ile gai ni todo wale watu heire mwadani Mr. Kinyanjui hidele ashi ya liwo. Gai wito shirone shireke mwadani ashi ya mahulu kire tene. Gai wito hakepiwa kiheo kiega na kiagoro kule mwishu ushio. Kule wote mwadhani akule hile, kule mwadhani utaga wira. Ono kinya hile mwadhani uke muhemushi wake mwadhani. Agini ya doutu wake adipo kia gana kenene. Apo kila gado shi tunudu wake. Nide kiugai hile duwameo yote mwadhani ya nahutia. Ayo tugatila mwadhani, ayo tugatila matura. Aki utawela wadhiri kari kai wito. Aki magana agishoka mwadhani. Ito so kile gado nigilashia mwanyodo wakuturile kwa Mr. Kinyanjui. Ndo hidea mwadhani woyo mwe wito, ato kakuthia kabele ito. Uhorosho ni kwa ule mwadhani mwadhani kule goroshito. Ito ule mwadhani ya takame igutigana mwadhani, osho ntulaga kieha mwadhani. Ito kabele aku mwadhani, tuligo shokeria gado leu na tuliko hoya, nige nate mwadhani uikari na family no gai. Mwadhani umahe dai waku ya tege miokole otari, umatugate gai wito na utugi waku. Mwadhani umagirie maidori mao. Mahida mame kwela mokuru wedu matai kugei wito. Toleda uli ato adekete mwadhani. Kutugu wako manjitabu kwa kwa kugei. Matikai kuhoto ni uhorosho wadu mana wagiku. Ndeo mwadhani mwonegu kwa waku. Kwa kuhonani yao, kihoni ya mwadhani, goroshi yao na meshi ya mwadhani. Na hadu hake ya mwadhani, marilike ni maudomega. Marilike ni gai wito kila adimo. Kia mwishari wao, kia adhimo gai, kia umwe wao. Na mawosho kiri ya gado mitondo maudumote meka kwa wega. Kwa wega mwadhani udhulite. Tihoro muhudu mwadhani, na umaligena ya gawaku na umeke wega. Mitondo weka umwe gai witu. Tukimagali ya mwadhani, Mr. Kinyanjui. Kukatulika ni ati mwadhani, jina nao ino gai witu wana idwi. Mwana maku nidhulia family na idhi mwadhani, utulika ni ati, unigodhi ya dhia gete bere itu. Na mahida maito mwadhani madhira, oni dhe noga tuyera. Tuwatole hamwe nawe mwadhani. Utahide gai witu kudhomo kaudu na mutulira wa Mr. Kinyanjui. Utahide mwadhani kudhomo kaudu kukalea ana tuyera. Mwadu maige mwadhani maare tiyo. Kumahide ahuru kile mwadhani mamwege. Mege wetu kio wate kuhiana wake mwadhani. Wala maisha kule mwito mwadhani. Kitu ike kudhomo kule hidu. Tu kuhiria mwadhani tukwede. Ono utuadu kutodu ikini mwega. No aliena goroshitu, ona kutuke na mutulira wake na utuhoni. Todo el gaimo nenao que gado sito. Ano e gaino aku. Na amor do Cristo ni koto ahoya. Koto suki a gado. Amen. Unite na woko jikara genawe ekure remote wambiro. Uria ora shokia gado etekere buka hari twajita ko Daniel Githinji wa mugai wa kirema we uhuru kete ne waguka nikio dina dayo bisokia gado tiguria enta ya family gado si apere ni tusema kelie kwe gai. Ule wahea nile Kinyanjui, na kirelo, na kigimara, na kitura miakeo, araikadile. Oye gado sito, na tutigiwa, niara mokuwile na ihenya, kaa niara, you know, tutigiwa kwezokia. Nole kei tutigiwa kwezokia, na itigiwa tutigiwa kwezokia, tole toika nile, nikuhuru kato wake. Gado wewe kinia, alama tulihidetie, ye kanina
nikanitha nyingi zitwatendeire na ikaruta wira mwega wa gutuhe thayu na gutumiriria thatha icio ingi tungicokia ni cia doctors they are so many na nimarutite wira ucio kuma last year up this month no last month moya gado sito jukumu ira mwikite ni tui ngai ni uheanaga ugi ucio na kaheana kuri mundu ucio nigetha arutire wira andu a ngai uguo all doctors are great our thanks to the other one is we have so many groups from these very different areas matosapotete na ito siyao. Na niyo, ay grupo isyo yung mwe, hindi yung mga kuhinda ka ha. Mwe, our votes of thanks. The other thanks is whoever have done something, small or big, even the day of today, you have devoted your working hours to Hans Kinyanjui. That's our thanks and we appreciate whatever you have done today. To see that the occasion is well done and have ended as you will do. Draiga, mudo de utuhete mudenye wa mudi nituihare adiyaga na ni hatu adiyaga kato kuma kuhu madhaa masi ya tuhete nigeza one Kinyanjui ni kwa mburu kena jirele agere ile leo ye kato situ. The other one is adorema tuhete mihuko yao mishumari nitumionete na alea matuhete ideas nitumionete alea matuhete prayers nitumonete na alea manake marado lekile nyumba ya Kinyanjui ila notu sionete. So takes our thanks and may God bless you all. Nedelorio ni mutu gathiri our dad arari mudu mutana muno ni tondu na takanitha uri amui ni akoretwa akiungania family yake akamishokaniriria akamirehe nyumbaini ya ngai akaruta wira na ona ri wathiete utana wake no tukuona na ciiko cia mundu imurumagirira nginya akuite. Jitago Jerry Helen wa mata na ndiraconokera uhoro uyu mwega ni nyumburaga itegucanoka ya kwamba Yesu ni Bwana na nini ahonoketie na kwondu ucio ndikire muhonoku Jesu Kristo ni muthamaki wa ngoro ino yakwa ndi mukenu ni tondu ndirega kuona ugemu ta uyu na ni wega kuga ithui twekirirwo hatukwekewa mkeka nusu tumewekewa mkeka full. Ngai witu arathime andu a State House undu ucio nie ni nguoyaga ndikuoyaga na itheru ha uhoro wa gukorwo State House ikigwetwo kahuho andu a kahuho ni moya uhoro ucio uguo ni twitikie ati maundu maria merigagirirwo meho ithe itiguo soon and very soon tutajikuta huko ama State House yenyewe tuione hapa kwondu ucio ni wega kuonaga maundu na muonere ungi ni tondu to uguo Mr. James Gathu Kariuki itikira guka utwire uria tuguthie ni tondu ni tukuma haha tugithie session iwe ngi tukarikiririe wira wa Peter. Ngai witu amurathime, Ngai witu amwike wega,
ni tondu wa gukirereria twaima haha tugucoka mwana witu woryo tugerere dukaine tutongoretio ni ngari ya mutungatiri ishoke irumirirwo ni ngari ya mwiri ishoke irumirirwo ni ngari ya family tuikuruke kinya hari ya kianda andu aingi ni moe kuria turathie na murahoywo ngari ciothe aya angi tuthi tucitige barabara tunaku kenda gutirina space twakinya hau njira ya kuingira na gwa Peter Kinyanjui ngari ya mwiri ikurugama hau PCM PCMF moere mwiri hau mau ikurukie na maguru ngari ya mutungatiri yaingire kuu thiinie na ya family ngari iria ingi tugwitikiria eingire kuu no imwe tu o iria igukorwo ekuwite Penina Mungai Penina wa Mungai kana nyina wa kiriba wa Mungai na ya muingiria tundahota gukinya kuu maguru icoke yume nja icoke barabara tutigwo na ngari igiri tu kuu ya family na ya mutungatiri aria batoe kuria tuguthie na matari na ngari ti handu hanene kuma haha mundu ekuoya ndagika ta ithatu kana inya ukinya hau na hatiri handu tukwambata no guikuruka tu twakinya hara ha muthuri wetagwo Kirima ni mukuona hau ona ngai no mugicikora hau na ni tukora andu maratu direct kuria tuguthie uguo hatiri undu ungi mutungatiri no uguo hello daddy rika ndio nande wega hello daddy rika ndio hala turathie guthikana space ira ihone nini muno mureke tu na kwenyihia enda muthaitha mwitikire twathie hali ya turathikana mureke family team ya Klaje na PCMF maigira hau tuguthi guthikana aya ngituikarira ite mwena ungitu civangite undu tukuigua uria mahoya meguthina hari ya mbere tondu haria tuguthine handu hanini muno na waria matari na ngari mutigugicoka ndukaini mukagera haho guo nyunjuri wa haha turi hena gacira koimirite uguo andu amwe no magere haha magere thibitari ini aria ngi macoke haho guo hathi tumaikuruke tuthi tucemaneria haria barabara arimi tugiikuruke Tire no doge, thank you very much. Vino tia kwa nekwe heto kira Ike no tia kwa siote ikoro kwa kari
There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore. Wachungaji tulio nayo muje karibu sasa, wengine msonge nyuma kidogo. Tupewe mchanga wazee wa kanisa na wachungaji mko hapo, mtupe mchanga kwanza tuendelee ipata hii. Asee muje yako eh na wachungaji tupewe mchanga ndipo sasa tuendelee mbele. Wasee mupewe mchanga. Tulina tunga teritori nao. Nataka tuendelee sasa na ibada. Kwa vile elio mpendeza Mwenyezi Mungu kuichukua roho ya huyu ndugu yetu Peter Kinyanjui aliyefariki, sisi tunarudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, machifu kwa machifu, mafumbi kwa mafumbi, kwa matumaini tapiti pasipo na shaka ya ufufuo wa uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na tuombe. Mungu mwenye rehema nyingi, ambaye ulimtoa mwana wako mwokozi wetu Yesu Kristo, atuonyeshe maana ya uzima na kutokwa alipika. Kwa unyenyekevu tunakutolea shukrani zetu kwa vile ambavyo kwa kufa kwake amevunja nguvu za mauti, na kwa kufufuka kwake amewafunulia waaminio wote ufalme wa mbinguni. Utujalie sisi kujua hakika ya kwamba kwa uhai wake sisi na nasi tuko hai, na kwamba si kwa si mauti, si mauti wala uzima, wala yaliopo wala yaachayo, anayeweza kututenganisha na upendo wake ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Baba mwenye rehema na mwingi na mwenye rehema na faraja nyingi, tuangalie kwa upendo wako mwema, utuhurumie. Tuakuomba kwa ajili yao watumishi wako wenye huzuni, wasaidie wakuone kuwa kimbilio na la nguvu, msaada wakati wa shida, na kujua amani na kujua amani alizi ya Kristo ipitayo akili sote. Wape imani na tumaini katika yeye ambaye kwa kifo chake ameshinda mauti, na kwa kufufuka kwake
ametufungulia milango ya uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu mbele ya uso wako viumbe vyote umbwa na kutoweka. Tunalisivu na kulisimamisha jina lako kwa ajili ya watumishi wako wote waliotoka duniani hii wakilitii jina lako wewe. Na hasa zaidi kwa huyu ndugu yetu Bwana Vita Kinyanjui, sote kwake katika maisha yake twakushukuru na chizi yalivyo mapenzi yake, mapenzi yako imempendeza kumuita huyu mtumishi wako. Twakushukuru kwamba maumivu ya dunia hii, tabu na shida zilioko asitakuwa pamoja naye. Twakuomba umpokee katika utukufu wa enzi yako ambayo umewapokea wateule wako. Twakuomba wewe Bwana Mwenyezi, tukifuata mifano ya watakatifu wako, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ili baada ya maisha haya tuunganishwe pamoja na wote waaminio katika utukufu wa ufalme wako, ambako wakati utakapoonekana tena Bwana tutakuwa pamoja sote. Na tuauliti uzima huo Bwana ulienda kutuandalia, wala maumivu hayatakuwa hapo kwa mambo yote ambayo tumefanya katika dunia hii, mizigo mikubwa, lakini Bwana atakuwa pamoja nawe na tutaishi nawe milele na milele. Na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yoyali ya mwadhani ite uitore igolo. Sasa wasee na wachungaji msonge kidogo, tufate familia wote wache wale wako karibu hapa, nyinyi muche na mwapee mchanga familia yetu. Mama msasi yuko hapa, mwapee mchanga. Anaitwa wazee wa familia, awambia vile mtafanya mwale wote wale muko dada yetu Virginia. Aulo mosewe liko tatizia apewe mchanga diposa, ndio kazi mtafanya sahihi. Mokea kwe familia wote wa mute karibu, tawangoja kidogo. We are those young people that were here. We need them around here. I think they should be around here. If they are there. Family okay here, huh? Wale wadogo ni vizuri kuona hivyo. Adoa the family okay here, huh? The family members who are very far from here. Nijisiri ilima. Mundo wange nafasi yake ya kujisiri ilima. Nataka sasa ni wambie vile mutafanya, naona mumekuja. I think there are more coming from the other side. Yeah. Family members, I need them here. Muche vile mulivyo hivyo. Sasa nasema hivi. 1, 2, 3. Mweka mchanga. Ikiwa kuna nafikiri watu wa familia, sasa msonge kidogo. Wa arume, nafikiri tutawapea nafasi ya kwanza. Arume mokea wale wanafaa nini, ndio tuseme wale wengine baadaye. Arume, kwa sababu mseni wenu, muje karibu hapa. Isemef ando ito moke kemo ino kea hau, ndio niseme mwezi mweno yo. Sasa nafikiri kuna mzee huyu wetu. Ya, tuseme tuseme sabini kuelekea juu. Sabini kuelekea juu. Sebenta na babu nelika yamo tulio wanafita. Moke haa. Sebenta na babu, I think you should be. Deke. Oh. Deke. Andre itu mulao. Atu. Oh, jadi kayak keolia. Kamu nak. Oh,
Hata si kumaliza ni wazee peke yake, hata mama ulisaliwa miaka hiyo. Sio wazee wa meme. Miaka ya baba ichali meme hata mke na naona tu yeyote ni miaka. Kama kokwa wako hii. Na vifikiri tufanya hivi nini ni mwalekia miaka hii sasa imetosheka wale wanamuita kuka ni nani na uncles wale uncles wale tunaita uncles ndio gatire mwalekia inyo moyo ke hau wale wanamuita mama wale wanamuita mama eha anasho na vifikiri ya yanga piki za ndizo msaiti sio wale yangi kidogo. Wala wana muita mama. Wala muita mama. I think they should be around here. Before we leave the majority to continue. Uka mama, wana muita mama. So leo, asima wafanya kazi hii. Oria, oka mweno yo. Uka na wale wana muita mama. Mchomba, wala namuita mchomba. Wala namuita kuka na mama nile koyongo. Ndio tuende hivi nijue lugha kidogo. Okay, sasa ikiwa ni hivyo, nafikiri the almost here. Oh, kuna wanaendelea tu watu wacha kitu tukopenda basi tu. Alikuja kumshika mama. Ikiwa ni hivyo sasa tuwajilie na basi wale watu wetu mmoja. Nafikiri mtaendelea kuimba tupeane na basi ndugu zetu wote sasa. Tufanya kazi hii tukiwa sote pamoja. Yeyote sasa relative yeyote yule ana moyo wa marafiki waliokuja, tuleke wewe yote leo kanye tole hapo. Marafiki walikuja na basi sasa ni yeye. Elder Pond first. Karibia hapa. Bali basi yoke yako ya. Tuleta kwa hivyo. Waduma yote. Tuleta tuzi wote marafiki. Kalikuwa wengi. Kaveri. Moke ha. Kerera negyo tuko. Roshi nego kagyage keno. Era yare ode abiku. No watani wa. Hola, my friend.
Sasa nataka tuimbe wimbo huko hapa ndio tumalize mambo yetu yote. Katika wimbo hii ya vikaratasi mago taona na Yesu ko tuimbe hiyo sasa tunaona Yesu kwa Moshe Bwana wa Igoro makaiba wena goro kaya mamwe nete lukode Igoro magrai maratora Igoro Igoro tuombe sasa. Kwa tumalizie mambo yetu yote kwa baba yetu huyu. Tuashukuru Bwana Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Mungu anayetupenda, anayetutazama na macho ya huruma. Tumeona mapenzi yako ya kwamba baba ameondoka na sisi tumepaki na wazazi na wengine wamepaki katika familia hii. Tunaomba ya kwamba Bwana ulipotujua mwanzoni ndiposa vile umetuambia ya kwamba we ni Mungu hakuna mwingine mbele yako.
wewe ndio uliye kwako na utakuwepo milele na milele Mungu wetu. Tuombe ya kwamba Bwana wakati huu tunapofungukana kila mmoja wetu ataondoka, wale wengine watapaki hapa. Tunaomba ya kwamba Bwana endelea kusema na mioyo yetu ili Bwana wakati ule mwingine tunapokutazama tuone ya kwamba Bwana umetenda jambo njema na jambo mpya katika maisha yetu, ili Bwana tuwe ndani katika neno lako na tuendelee kuwa pamoja nawe. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu, mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika tendo chema, mupate kuyafanya mapenzi yake na yafanye ndani yenu vipendezaro mbele zake kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuseme ya kwamba tumemaliza vizuri. Na Bwana wabariki mnapoondoka, mke ino kagoko mgezie kodi ya Messie. Mwete na mwadhani na tayo wa Bwana. Amen. Thank you. Netuarekia. Ni kesi maybe MC anataka kusema. Sisi netuamaliza mambo yetu. Niko idoka. Wega, sasa endelea MC, sisi toreke. Mwathani ya kumio, une hidale ya kuhada mahoa. Anitoguri ya mahoa masyo makuhiriria. It's time now to lay our lids. Ana mahoa. Makuhiririo, tobeto hei huwari ya kanitha. Huwari ya kanitha, ili ya huo. Sokeri huwari ya family. Then you have the huwari ya relatives, cousins. Masyo mwathani juwe mafage toguo. Huwari ya kanitha. Kuhada kana marema kujiri. Thank you. No man, I hold you. May we get it up? Thank you. Thank you, Mono. Thank you. Are you talking about grandchildren? Money already, yeah. The grandchildren. Grandchildren, Mari, here. Behalf of the PCMF. They are a whole. PCMF, what I may have. I go to my TV. Thank you. Those are the grandchildren. The PCMF. PCMF. You are here. How are you? Ah, Ido irimo. Okay, mo ha the PCMF. Don't Ido jau how? Any PCMF. PCMF. Masio maku igira ya madhiran. Ya madhira. Kuna ya kupanda. Sasa kuna ya kupanda. Watu wa masio magi, toka ya masio niru na motiga ire. Rumo ke mahade, mahoa. Ya masio niru na ke. Masio, nekatuha ke maya. Don't know what kind of.
sayaga nikoi